Kwa hivyo mimi nahimiza kwa Rais Ruto asingojee hii maneno ipite kwa bunge. Kwa sababu kama amekubali kama kiongozi anaanza kusema leo ama kesho, lakini isipite kesho. Kwa kwamba ile sheria ilipitishwa ambayo inaitwa Finance Act itolewe mara moja, kwa sababu hiyo ikitolewa bei zitaenda chini, na zitaenda chini ikipitia sheria. Hiyo ndio njia ambayo ni muhimu kuonyesha kweli sisi tunataka mzigo ambao iko kwa mkono ya wananchi ama kwa imekaba wananchi irudi chini. Ile kitu natuletea shida mwaka kwenda mwaka rudi ni mambo ya kura. Hata tuweke watu ya Electoral Commission wakitoka wapi bila kuwa na haki katika mambo ya uchaguzi, tutaendelea kuwa na hiyo shida. Hata tulete nani hapo, lazima tutimize ukweli. Na hiyo pia ni kitu ambao tunaweza kutimiza kwa haraka, na mimi na msihi Ruto, kwa sababu anatuwekea mzigo mkubwa sana. Hiyo itekelezwe, tuwe na electoral justice, not today, not tomorrow, but today. Arekebishe wale wakinacherere mara moja, basi ndio tutaona ishara ya kwamba tunaenda kwa njia ambayo inaufaa.